Serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia idara ya elimu imezindua rasmi mpango wa udhamini wa masomo kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza katika shule za sekondari za nguvu ya kwanza. Mpango huu utawanufaisha wanafunzi zaidi ya 1000 wenye uwezo mzuri wanaohitaji ambao walipata alama 61 na kuendelea na kupitia nafasi katika shule za nguvu ya kwanza. Udhamini huu unalipa karo za shule ambazo zinalipwa moja kwa moja shuleni na mchakato huu wa malipo ushaanza. Wazazi na walezi wametakiwa kuandaa sare za shule na mahitaji mengine binafsi. Amina Kenga ni mzazi ambaye amefaidika na udhamini huu na aelezea furaha yake baada ya kupunguziwa mzigo wa karo ya shule. Kwa majina yangu naitwa Amina Kenga. Mimi ni mzaliwa wa Chonyi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii scholarship. Mtoto wangu alikuwa angekaa nyumbani, lakini nashukuru gavana kwa sababu amenisaidia, ameniondolea aibu. Amenisaidia, huyu mtoto wangu angekaa nyumbani, lakini saa hii mtoto ameenda shule na amelipiwa mwaka mzima. Hivyo namshukuru Mungu kwa sababu gavana amefanya mambo mazuri katika Kilifi County. Pia namshukuru Mungu kwa sababu kule nyumbani nilikuwa sina hata chakula, sasa mimi nilikuwa nang'ang'ana ni wasaidie kwa chakula. Lakini gavana alivyotoa huu mradi ama hii scholarship, basi namshukuru sana, maana amenisaidia mtoto wangu sasa hivi amelipiwa. Pia nashukuru kwa sababu ya ile changamoto katika huyu mtoto wangu venye nilihangaika naye katika hizo ofisi. Nilihangaika huku na huku na nikapata msaada kwa gavana na akamchukua yule mtoto wangu na zile changamoto zote amezifanya yeye. Aidha, Ahmed Swaleh, mwanafunzi wa Shimo la Tewa, azidi kumwombea maisha marefu gavana Mng'aro kwa udhamini huo, kwani tayari alikuwa shakata tamaa na kujiunga na shule hiyo. My name is Ahmed Swaleh Said from Mtwapa. I'm currently going to Shimo la Tewa, which is a national school. I have 63 in my KGCE exam. I thank the Almighty God for this golden chance that the governor has given me so as to join the school without any trouble with my school fees. I wasn't going to school because of school fees, but I'm thanking the governor for allowing me to go to Shimo la Tewa, and I promise I'll not disappoint him. If it wasn't able for the governor for sponsoring me, I won't be able to go to this school. I thank the governor. May the God bless him and increase his life. Katsele Baya Toya hajaachwa nyuma, kwani kuishukuru serikali ya kaunti ya Kilifi kwa hatua iliyochukua kumfadhili elimu ya watoto wa Kilifi. Kwa majina yangu naitwa Katsele Baya Toya. Ninashukuru siku hii ya leo kwa kuwa mahali hapa ni kwa ajili ya scholarship. Manake kulingana na maisha yangu mwenyewe siwezi. Kwa hivyo mtoto wangu akipata hiyo scholarship itamsaidia na masomo. Manake hata kama si hii scholarship singeweza kumpeleka shule, hata pengine angebaki nyumbani. Kazi yenyewe ninayofanya ni kazi ambayo mimi mwenyewe tayari haiwezi hata kunisaidia hata kusomesha huu mtoto. Kwa hivyo akipata hii scholarship akiendelea kusoma itakuwa afueni kwangu. Manake hata ningechekwa kama mtoto amesoma, ametengeza mtihani, amepita, halafu mzazi wake ameshindwa na kumpeleka shule. Ingekuwa mambo mengine makubwa, hata ningedharauliwa. Lakini kwa sababu ya hii scholarship, ninashukuru mtoto wangu akipata na akiendelea na masomo itakuwa msaada katika maisha yake na hata yangu na hata katika jamii. Michael Baya naye aelezea furaha yake, kwani si jambo la kawaida serikali za kaunti kufanya jambo hilo. Mimi kwa majina naitwa Michael Duncan Baya, ni mkazi wa Kilifi. Zile changamoto nimeona kufundisha mtoto wangu kutoka shuleni ile class 1 ama grade 1 ni hali ya mambo ya school fee. Imekuwa gharama kwangu sana. Mahitaji kule shuleni ni mengi. Lakini vile tumechukuliwa ama ile program gavana amekuja nao, tumeona afueni kubwa sana. Mtu akulipie ni shule kutoka mwanzo mpaka mwisho, tena amekubali kuwa tulipie mpaka university. Ni afueni sana. Sisi wenyewe kama wazazi tunasikia hali, yani tumeshukishiwa mzigo. Tunatamani kuwa wale watoto pia waangalie ile mzigo na waendelee kuboresha masomo yao. Pia tungemshukuru gavana sana
kwa kuwa sasa tunapata wataalamu, watoto wetu watakuwa katika hali ya kuboreshwa na pia kulinganishwa na wengine na kaunti zingine. Nikiripotia kutoka kaunti ya Kilifi, niite Enrico Karisa.